Mwanafunzi kutokea katika chuo kikuu cha Tom Mboya ambaye ni kijana wa miaka 25 amepata kukiri na kuweza kusema ya kwamba yeye ndiye alihusika katika mauaji ya mpenzi wake anayetambulikana kama Faith Musembi, jambo ambalo imewaacha Wakenya wakiwa na mshangao na pia kuweza kuongea katika mitandao ya kijamii hasa kulingana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kutokea, taarifa hizi zilipopata kugonga vyombo vya habari siku chache zilizopita. Faith Musembi ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya University aliweza kutekwa nyara na mtu ambaye inaaminika alitumia simu yake Faith kuweza kuwapigia wazazi wake na kuitisha pesa, akidai ya kwamba kama hawataweza kutoa pesa alizokuwa akizitaka ataweza kumwangamiza Faith. Faith kwa wakati ule ambapo aliweza kutekwa nyara alikuwa na ujauzito wa miezi 8. Na hapo jana polisi baada ya uchunguzi wao waliweza kuamua kumkamata mshukiwa mkuu katika mauaji yale ambaye ni mpenzi wake Faith, ambaye familia ilidai ya kwamba alikuwa akimtambua Faith kwa kipindi cha miaka sita kabla ya tukio hili. Hivyo babake Faith ambaye ni Mr. Musembi aliomba serikali kuweza kufanya kile iwezalo ndipo kuweza kumpa haki mwanao. Na sasa wameweza kumpata ambaye aliweza kuhusika na kifo hiki. David Kioko ambaye ni mpenzi wake Faith alikiri hadharani mbele ya maafisa wa polisi ya kwamba yeye aliweza kumuua Faith Musembi. Alimteka nyara kwanza kabla ya kumuua Faith Musembi na kuweza kudai pesa takriban shilingi 1027 kutokea kwa wazazi wake, akidai ya kwamba Faith alikuwa si mwaminifu kabisa kwake, hata ingawa walikuwa katika uhusiano wa miaka sita, na Faith aliweza kulala na wanaume wengine watano, kilichopelekea kumghadhabisha mwanaume huyu na kuweza kuchukua hatua ya kuweza kumuua Faith Musembi, akidai ya kwamba yeye aliamini ya kwamba Faith angeweza kumzalia mtoto na mtoto huyu waishi naye vema kama alikuwa na uwezo wa kuweza kujihusisha na wanaume wengine kando na uhusiano wao watano, na wakati ule akiwa ni mjamzito, jambo ambalo kwa sasa limeweza kumfunga jamaa huyu. Ingawa ameweza kukiri kwa mauaji haya, nao mkono wa sheria na mkondo wa sheria lazima uchukue mwelekeo wake katika tukio kama hili. Sisi kama FM Showcase hii tutakuwepo hapa kuweza kukujuza yale ambayo yanajiri katika kisa hiki. Make sure umepata kusubscribe katika channel ya kwetu na uachie maoni yako ndani ya comment section, tuungane katika video zetu zijazo. Hii ni FM Showcase, mimi niite FK Mwenda. Lakini kabla niondoke, mtaniruhusu kidogo niulize maswali machache. Ni nini ambacho kina justify mauaji? Ni nini ambacho kinampa mwanaume huyu hukumu ya kuweza kuchukua hatua ya kuwa yeye ndiye Mungu juu ya maisha ya Faith Musembi? Ni nini alichonacho yeye? Kwa sababu hakucheat, kwa sababu hakuenda nje ya ndoa? Tiga idemori ya doito. Mututo yuri eka kuwatia. Todo ni wogi okiro mudi. Udi urage mutumia todo mutumio yu ni adhiete jawake hiko. Na aga kumanya na ado agi atanuri. Kiuni kiudu kihani kaga maisha ni. Nigu tuweti kire dio. Ono kikoro mudu dari faithfuri. Now let me say, mostly it has happened recently in the said university relationships that have currently led to people dying because of this mtu amejiwekea kitu fulani tu katika maisha yake kwamba you know what, if she cheats on me I am going to finish her. Let me ask you, are you God who gave you the authority to appoint yourself as Israeli, who gave you the authority to see yourself as God? Kawega iwe todugi thie na bere kuraga mundu ri we uthie jaake hiko tiki undu kirafa tara mundu oragwo tiki undu kirafa tara mutigane onogikoro mwina mwana onogikoro mundu uyu ene ihu
No mu make sure ni mware rai hureu in another way that does not justify murder. Niau, niene dani no horo wako omote.